sawa tumeanza rekoding hey. Okay, nitatumia tena ile ileile ini ya ya nini ya free sawa kwenye laptop una search tu pale kwenye browser yako una search tradingview.com sawa hii hapa hivi juu naiona apa hiviju imeandikwa tradingview.com sawa so, alafu itakuja itafunguka hivi kisha kishafunguka hivi kuingia unaweza ukaingia kwenye kaingia kwenye chat unaweza ukaingia kwenyemwalimu zamani so, kiongozi naona sauti ipo chini sana au simu yangu tatizo no, taa labda simu yako mina hamsini na nane hapo je Eh mbali Ah, sasa nikianza kuongea kwa nguvu nitakuwa na shout ila mbona waga nasikika na mwingine tena anapata shida hii auhaya ah, saw ko ukifungua sasa okay? kwenye browser kama unatumia laptop unaandika tu tradingview.com hivi kama nilivyoandika tradingview.com itafunguka hapa sasa kwa hiyo utakutana na chat market news screeners community na vingine zaidi lakini sisi tunaingia kwenye chat moja kwa moja sawa so, kwa hiyo tutaifungua chat nini moja kwa moja chat itafunguka hivi sasa chat yenyewe ikishafunguka funguka kwa sababu mara mwisho nili search kuhusiana na mambo ya cryptocurrencies tulikuwa kwenye XRP ndio maana hapa imefunguka moja kwa moja kwenye nini kwenye XRP kwa ukifungua chat sasa inakuwa ni hivi iko hivi okay ina vitu vyake huko pembeni kuna vingine viko huku pembeni huku kuna ambavyo viko huku hivi juu sawa nitakuwa na vielezea tu kuvigusia kila kitu ili tuvielewe account is je ilipia ndo maana hapa unaona inaletea kila mtu kwamba kuna 30 day free trial naomba tuzime mic yote na videos kama mmeziwasha mzizime tu zote ili tuelewane kwanza ukiwa na swali nauliza tu ni moja kwa moja sio unawasha mic afu unaiacha itakuwa inaleta kelele sawa tuendelee kwa kitu cha kwanza cha msingi sawa kwenye trading view ni ku sign up sawa ukisha sign up uka, uka ukifungua trading view itakuonyesha tu pale kuna sehemu ya ku sign up na kila kitu kwa ndo huku hivi sawa mimi sija save nani jina langu wala ni ni anilisave hapo sipi wakati tunaanza tulisave niliandika VIP group ndo jina la nini la la account yangu ya trading view lakini ile paid account yangu waga mnaona pale hii imeandikwa Dylanamos D Y L A N E A M O S hiyo ndio imeandikwa ile account yangu nyingine sawa kwa ukiangalia pale hivi sa? sawa sawa ndio unaona nini kuna ile jina lako sio kisha sign up baada ya hapo hivi sasa watakuletea plans ambazo ndio hizi hapo unaziona hapa watakuuliza kwanza kuhusiana na nini 30 day trial sawa so, nikishai click saba hivi mimi ambayo nimeilipia ni hii ya mwanzoni ya pro ambayo ni dola 126 kwa mwaka ha, ila ni dola 14. kitu kwa miezi mitatu hii, kama sijakosea hivi kama sijakosea ingetu kama hey, hiyo eh kwa ndio hii ambayo nimeilipia vitu vya msingi ambavyo utavipata ni hivi hapa vimeandikwa hapo utaviona tu kule hivi kwa ukihitaji kulipia ni wewe sasa utaangalia hapo mimi nimeilipia kwangu kwa sababu na kazi nayo ndefu sana sawa kwa sisi tunaendelea sasa kwa baada ya hapo hivi baada ya kuangalia zile plans sasa ni kuielewa screen yako umeifungua screen yako kama hivi sawa tunatakiwa tuielewe sasa kwamba ikoje ukifungua most of the time unaikuta iko kwenye nini kwenye line graph haiwi kwenye hizi candlesticks tendo sticks nilizielezea siku ile nikasema ndo zile nini zile mistari ni ya hizi huko hivi unazikuta ziko kama hivi sawa so, hizi ndo nini ndo kendo sticks sawa so, hizi hapa hizi ndo kendo stick. hii ni kendo ya, ya price kushuka na kijani ni kendo stick ya price kupanda kwa ukiwa ukifungua inakuwa kwenye nini kwenye line lakini wewe unaweza kufanyaje ukai okay. unatakiwa ibadilishe hizi hii itakuwa inaletwa tu muda wote ile kwa sababu hatujalipia sawa unatakiwa ibadilishe hiyo nini unakuja hapa afu unabadilisha tu candles hii sasa candles ndio tunazitumia kwa ajili ya kufanya analysis sisi wenyewe sawa kwa hivyo hivi unakuwa nini chart yako hii okay kuna scales zipo mbili ya kwanza ni hii ya huku chini hii ni date and month scale sawa ndio hiyo huku hivi chini Unaweza kaipunguza, uka kaiongeza, ukaipunguza. Sawa. Unaipunguza tu hivi unabonyeza una una alafu una scroll, sawa. Na unaweza ukaiongeza pia. ni date and month scale. Lakini huku hivi tunakutana na nini? Price scale. Sawa. Yenyewe unaweza kaiongeza, unaweza kaipunguza. Hizi ni price scale. Na pia hapa hivi unaweza kachezea graph, unaweza kaenda huku, unaweza kurudi huku unabonyeza tu alafu na unakuwa unaizungusha kwenye simu tu unakuwa unatumia kidole moja kwa moja hapo hivyo hamna shida yoyote okay sawa so, unaweza ukawa unafanya alafu pia tukishaangalia hapo hivi huwa mara nyingi ukifungua inakuwa in light mode inakuwa iko hivi sawa so, ndo graph yako inavyokuwa hivi lakini kifungua sasa unaweza kubadilisha sasa unakuja huko hivi juu kwenye mistari mitatu kwenye sim ni kwa chini tu pale hivi alafu unakuja kwenye dark color theme unaiongea unaifungua hapa kwa sababu tuko usiku alafu macho yanaweza kana naomba unabadilisha tu kwenye nini kwenye dark mode inabakia hivi okay sasa kuna tools mbalimbali ambazo zipo sawa ziko huko hivi pembeni tukianzia hapa sawa nataka niende haraka kidogo kwa sababu hivi vitu tulikuwa tumeshaviongelea kama utakuwa na swali utakuwa unaliuliza sawa so, kuna kasa zuku mi ambayo ambayo naipenda ni cross kwa sababu cross yenyewe inakusaidia ni, iko iko very uh, iko vizuri yenyewe kuna dot pia naweza nikawa natumia nini dot kwa ajili ya kuangalia nini zile graphs zako lakini pia kuna arrow hii hapa ni ile ya kawaida sasa sawa alafu pia kuna nini kuna eraser eraser ni kifutio kama umechora kitu fulani huko hivi ndani unaweza kwa natumia nini hii eraser sawa

mby tunaitumia sana nini ni hizi tatu hizi, hizi ambazo zimewekewa nini Shortcut zake kwao ndo nini unaweka okay? kwa mfano kama wapi tunaweza tukaanzia ngoja kwa kwanza nitoe hii uh, nizitoe hizi hapa hivi kwanza hizi tutazielezea baadaye like, kidogo okay mfano kama tukae hapa sawa alafu tuifungue graf yetu kidogo ionekane okay. tuko hapa hivi sasa unawezaji inatumika kwenye nini kwenye U... sets... Uset nini prices zetu na kuangalia trend ya grafi yetu inakoelekea sawa na kitu cha msingi ambacho kingine nilikielezea na nakirudia tena ni kwamba kwenye kufanya analysis ya trading yako okay? unatakiwa frame kubwa Kwa mfano kama hapa time frame ya hours, okay? hour nini natumiaat hapa unaweza kutumia pia nini one day time frame, au yoyote ile unakuwa unaitumia hukuh tunazibadilisha kwa ya msingi sana ukitaga kutumia ukitaka kufanya unatakiwa utumia nini sawa hiyo ni long, long -term trade ya siku siku moja siku mbili lakini ukitaka zile trading za kuhold kwa muda mrefu unatumia hizo ndo zinakuwa nzuri ukiwa okay, unatumia hizi Her, pro, eleo, kabisa, so ha, unatakiwa wewe kabisa soko umeshaangalia zile graph zote umeangalia kila kitu. Na unafanya ile scalping ya haraka haraka. Na unakuwa unatumia nini? Zile time frame ndogo chini ya 4 hour time frame. Okay? Hizo na bazo hizo. Kwa hapa hivi nitakuja kwenye mshale nita click trend line yangu, sawa? Sa, trend line jinsi ya kuichola unatakiwa uguse zile head and tail za nini? Za za kwenye

zinaenda chini okay hiyo ndio inaitwa nini bearish trend kwa kwenye kuchola trend line zetu sawa tunazichola kuanzia kwenye ile eneo ambalo unakuta kuna candlestick ambayo either iko juu sana imepitiliza sana kwenye kwenye price yake au iko chini sana alafu tunagusa kwenye vichwa peke yake kwa hakikisha unagusa vichwa vingi vingi kidogo kwa kwa mfano kama hapa naweza ngachola trend line yangu labda niseme semeni nitaichola kuanzia hapa sawa nitaiweka hivi ok nitaishusha tu hivi chini kidogo sawa ka kidogo Okay, tuendelee okay kwao kwa mfano kama hapa nilikuwa nasema kwamba tunaangalia nini ile trend yetu inafanyaje inashuka kwenda chini sawa alafu baada ya hapo hivi naweza nikachoa trend line nyingine sawa naicholea wapi kwa mfano kama hapa sawa uh, hapa hivi tukiangalia hii trend line yetu sawa naweza nikaichola hivi okay naichola tu hivi tunatengeneza ki triangle fulani hivi Hako, hapa hivi nini trend yako sasa unakuwa shaiangalia kabisa kwamba hapa kwamba ikivuka kwa mfano kama hapa hivi kuna kitu fulani ambacho kinaitwa uh, <coughs> ilitokea maeneo ya hapa hapahvs kwamba ile candlestick yetu ilishuka chini lakini confirmation yake ikafeli ilipofika hapa saw ambacho, ambacho kingine kilikuja kikatokea ni kwamba uh, nifute kwanza hii kwa ambacho kingine kilitokea ni kwamba hapa sasa bei zetu zilikuwa zinashuka kwenda chini alafu false call ikatokea hapa bei zikaanza kufanyaje kupanda kurudi juu sasa ili kuconfirm kwamba trend yetu itakuwa ni bearish au bullish sawa itakuwa bearish kama candlestick confirmation itafanyika hapa nilituma pdf kwenye group ambayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na nini na uh, kuangalia nini zile candlestick confirmation kwa wale ambao ni wageni ngoja nitaituma tena upya ili muione sawa so, ngoja nitafute tu hapa hivi au Mr Bill kama kama upo sijajua kama upo Bill si upo e, eh, nipo nipo na kusoma eh so, ipitie kwenye group pale hivi kama una unaweza una, una, una ile ina ina candlestick peke yake ile PDF uitume upya kama bado una kama hauna nitairudisha tena baadaye sawa candlestick confirmation. sawa sawa kwenye candlestick confirmation pale sawa utaiona alafu utafanyeje utaangalia sasa Kwa confirmation yetu hapa imefeli tulikuwa tunaona kama vile price zetu zinashuka lakini alipofika maeneo ya hapa sawa nini kilitokea ni kwamba ile uh, candle haikuvuka zaidi ya wapi zaidi ya nusu ilifikia maeneo ya hapa hivisa

trend yetu inaenda juu. Kwa, kwa mfano kama hapa. Sawa. Tunaweza kufanya hata live marketing sasa hivi. Sawa. Hii kendo stick yetu naiona inashuka. Chola tu trend line yako vizuri. Sema sasa ni masaa manne kwao hatujajua sasa. Mpaka masaa manne hatuwezi kukaa hapa kipindi chetu ni cha muda mfupi kweli. Kwa tunaweza kuchola tena kendo stick nyingine vizuri tu hapa. Sawa maeneo kama vile ya hapa hii sawa hapa hivi ndio tunakuwa tumegusa tunakuwa tumegusa nini tumegusa vichwa vingi kidogo kwa hiyo sasa tukiangalia kama hii hapa hivi kitu kama hiki tena sawa wewe unajua kabisa hapa hivi nini prices zina kwenda juu hii price ikija ikavukwa hapa na candlestick ikawa fati ikawa ya kijani tena wewe kabisa hapa hivi tunapata nini bullish trend

hapo nadhani nitakuwa nimeeleweka chukua juu kule kwa sababu imepanda wapi nasema kweli imepanda hiyo ya kwa huko juu inakuwaje eh, ukichukua kwahuko hapo maeneo ya kujuujuu hapo siyasara unaiona kabisa hapa hivi kitu kinashuka likuwa analysis huku mi naongelea sehemu ili ambayo umefanyia wewe sawa sisi tumefanyia yeah. analysis wapi kwa mfano kama hapa hivi sisi tumefanyia analysis hapa kwenye hii zone hapa hivi sawa hatujafanyia analysis yeah. tumefanyia hapa hivi kwa sisi ambacho tunakiangalia ni candlestick confirmation sawa kwa hiyo candlestick itakayofuata hapa ikishuka chini ikazidi huu mstari ngoja nipunguze mistari inaona imekuwa mingi naweza kachanganya watu uh, where sawa nipunguze mistari Naongelea wapi? Hapa. Sawa. Maeneo ya hapa hivi. Okay? Sawa. Kwa sisi ambacho tunakiangalia ni candlestick confirmation. Candlestick itakayofuata ikija ikavuka, sawa, ikashuka hivi chini, ikavuka mstari huu hii trend line yetu. Alafu candlestick confirmation ika ikaturuhusu kabisa kwamba hivi tunaona kabisa kwenye ile PDF ambayo nilikuwa nimeituma. Sawa. Ni bila alituma alafu nikairishia tena. Sawa tukisha angalia ile candlestick confirmation kwamba imevuka hapa tunajua kabisa ni bearish trend kwa hiyo sisi tunaweka short position sawa lakini candlestick ikija ikavuka hapa sawa ikavuka hapa alafu candlestick ikayofuata itakayofuata ikatuonyesha kabisa kwamba imetupa uh, notification kwamba kinachofuata ni bullish trend ndio tunakiona maeneo ya hapa hivi sasa kwa hiyo sisi tunafanyaje tunaweka buy au long sawa hapo simenipata E, sawa ndo inakuwa hivyo. okay sawa tuendelee Kwa hiyo ni nyingine future natumia nini? Scalp ni kitu kingine tofauti scalp ni kuingia kwenye unaangalia mm. profit ya mwanzoni ile ambayo umeambiwa sawa ni ile ya haraka. sawa umeingia umeambiwa kwamba take profit yako itakuwa ya kiasi hiki weka hapo hapo pap kwa yako ikifika trrr, ikafika tu kwenye ile take profit ya kwanza ondoa trade angalia tena graph yako vizuri kama trend iko vizuri ingia tena kwenye trade tafuta take profit ya pili tafuta take profit ya tatu tafuta take profit ya nne hiyo ndio maana ya scalping sawa so, hicho kiusiani kabisa na sisi ukiona unachofanya okay hiyo ni stage nyingine Ah, scalping, kitu scalping ni kitu ni kuangalia yaani hilo neno tu la Kiingereza. basi alihusiana hata na ila ni ile sa ndo nimeelezea ni kwamba tunaingia ukishaingia kwenye trade yako unaangalia laka lako unatafuta profit yako kwenye ile ya kwanza unachukua profit unaondoka basi hiyo ndo maanasa

prices zinapanda zinafika zikishafika hiyo sehemu zinagota zinarudi chini hiyo ndio resistance yani kwamba haziwezi zikazidi pale zikizidi pale kinachofuata unajua ni either prices kushoot kwenda juu au prices eh, prices zina shoot kwenda juu sawa lakini pia point of uh, support point of support tunaweza ni ni zile point zetu point ambayo unakuta kuna nini Ha, hii ngoja niipandishe kwenda juu kwanza ya yeah, maeneo ya hapa hii ndio kuna resistance point of support ni ile point ambayo prices zinashuka sawa zikishafika chini zinagota pale alafu zinarudi juu sawa na ikivuka hiyo point of support unajua kinachofuata hapo hivi ni nini ni prices kushuka zaidi sawa kwa mfano kama hapa naweza nikaweka wapi maeneo ya hapa hii sawa hapa hivi naweza nikaweka kuna region of support sasa hapa hivi tunazielezea tunazielezea hizi point of resistance na point of support kwa wale walio kwepo wanakumbuka niliwaambia kabisa kwa kama hapa unaona price ilipanda ikafika maeneo ya hapa hivi ikarudi sawa hii ikapitiliza afu ikarudi tena sawa kwa maeneo ya hapa hivi ambapo unaona price zinakuja zinapanda zinagota zinarudi hiyo ndio tunaita nini point of resistance

point zetu za nini za support sawa kwa horizontal line inatusaidia tunaiweka tunakuwa tunaangalia nini point yetu ya resistance na point yetu ya support okay hapo siju nimeeleweka ukimia na eh e, poa sawa hizo ndo nini trend line zetu tukishatoka hapo hivi nilisema fibonacci hii itakuja nielezee vizuri baadaye

unakuja kwenye eraser unaifuta sawa unaifuta okay hizo ziko unapatikana wapi kwenye brushes hapa kwa hapa hivi kitu cha msingi hivi vyote unaweza kuvitumia tu hivi ni vile tu vya kawaida lakini rectangle ni kitu kingine cha msingi sana ambacho tunakitumia sawa hapa hivi nataka nitumie rectangle kwenye trade yetu ambayo tulikuwa nimeshasema kwamba tunafanyaje tunaiscale ambayo tulikuwa tumesema tunaiweka hapa engojea kwanza nifute nifute kwanza huyu mchafu uchafu ambao okay. tuko hapa n Ah. hivo kwa mna ndu yangu niicholee maeneo ya hapa ambavyo niikua nimeichola okay. niongeze i nifute kwanza hapa k okay. mm, nah okay, na huyu sa tuendelee sawa ko nikuwa inasema nini kuusiana naee anavyotumika ikisha kugundua point yetu ya resistance na point yetu ya support sawa so, alafu candlestick confirmation ikafanyika na no ambapo tunaweka nini tunaweza kutumia rectangle ambayo ni horizontal sawa so, horizontal rectangle kwa ajili ya kuweka nini scalping ya ile nini scalping ya kuangalia point yetu ya resistance na point yetu ya support region yetu itakuwa ni maeneo gani sawa so, tunatumia nini point of resistance na point ndo tunatumia rectangle kwa mfano kama hapa hivi sawa so, naweza nikaweka rectangle yangu maeneo ya hapa uh, maeneo ya hapa hivi sawa so, nikishaweka hivi sasa so, hapa hivi nimechukulia sawa so, nimechukulia kwa mfano tumeshaona kabisa kwamba trade yetu itakuwa ni nini bearish kwamba trade yetu itafika chini kwa hapa hivi nimeweka nini rectangle yangu so, sasa hii rectangle itanisaidia nini itanisaidia kwa nakala kwamba kama kuna false call yoyote ile nitakuwa naiona kabisa kwamba ile candlestick candlestick confirmation yangu ikija katokea hapa kama kuna call yoyote ambayo itanisababishia prices either zipande sawa zisipande zaidi ya hapa kwa entry yangu nakuwa naiona kabisa kwenye maeneo ya hapa kwa hiyo kuanzia kwenye price ya 1.7 kwenye price ya kuanzia 1.779 hapa mpaka 1.498 ndio inakuwa ni nini

hii long position short position na price range hivi vingine unaweza kuvitumia lakini sio vya muhimu sana nataka nitumie kwa mfano nini kwenye long position sawa turudi kwenye trade yetu ile ya mwanzo ni ile ile ambayo tulikuwa tumeanza nayo sawa ngoja niwaza nitoe uh, tumeangalia hapa sawa tunakumbuka tulisema kwamba tumeangalia candlestick confirmation yetu

kachukulia kwa tatu zote kwa pamoja au au lazima uanze na profit 1 2 3 ah ni wewe sasa unaangalia ndio maana nikasema kwamba ni, kwa ni trends unaziangalia kwa mfano kama hapa hivi sawa ukiangalia kwenye hii ya hapa sawa umeingilia hapa take profit ya kwanza labda signal nimeleta ilikuwa ni hapa okay mm. sasa utaangalia sasa ukishachukua profit yako ukaona bado trend yako inaenda juu unaingia tu tena kwenye trend unaacha tu trend yako lakini unaongeza stop loss yako stop loss yako ilikuwa hivi chini unaipunguza sio unaeleta hadi maeneo ya entry hapa ili usipate losses zaidi kama trade ikienda vibaya sawa so, unaweka tu maeneo ya entry hapa okay alafu unaingia una kwenye take profit ya pili sawa so, unyeye kwenye take profit N -n nini unasema stop loss una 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 unaibadilishi una una eh ee, unaibadilisha tu hapo hivi sisi hapa ni akili tu ya kawaida ili usipate losses sawa so. Price yako ikianza kwenda vizuri. Sawa, so, Sa, kwa... wewe pandisha tu stop loss. Ukishaanza okay. Anyway, umefanya setup ya yeah. stop loss, uh, take profit. Uh, Unarusha tena kuingia kwa ku, kwa, ku, kwa just hiyo sijui take loss au okay. tu baada ya hapo ndio nilikuwa na mpango wangu. Tutavifanya tu kwenye account utaiona. Sawa. unaweza kuadjust okay. ndio unaweza kuadjust tu ipo pale imeandikwa kabisa uh -huh. adjust ndi,

nini mtaji mdogo unaweza kuchukua tu ile profit ya mwanzoni tu ile ya juu. Sawa. Hapo tumeelewana? Na sema hivi Na? Wengi wetu tunatumia wengi wetu tunatumia hapa ni simu hizi hey, smartphone. usijali, usijali. Finance. Kwa kwa moja kwenye kwenye application kwenye future ukatuelekeza na Mkotu na kaweka mfano kwa mfano umetoa signal tu tukawa na maki hapo ngine tunakula sara hapo. Tunakuta tuna set tofauti mkuu tutafika nimekwambia subiri kwanza nimalizane na nini na trading view okay sawa kwa hapo hivi unakuwa umefanyaje umeweka long position yako na short position nimekwambia hapa hivi kuna vitu vitatu vya msingi sana cha mwisho ambacho ni cha msingi ni price range sawa ukitaka kuangalia labda tuchukulie sasa umeshamaliza sasa kufanya trading zako unataka kuangalia umepata kiasi gani cha profit sawa kwenye trading view waga wanakuonyesha moja kwa moja kwamba profit yako kwa ilikuwa ni kiasi hiki hiki na hiki umeshakipata sawa lakini pia hapa hivi unaweza kufanyaje ukaweka okay, kasa. kwa mfano kama ule profit ya kwanza uliichukulia hapa alafu profit ya pili ukaje ukaichukulia wapi profit ya pili ukaje ukaichukulia maeneo ya hapa sawa unaichola tu hivi sawa kwa hiyo unaangalia kabisa range yako ni kuanzia hapa mpaka hapa nimechukulia nini profit zangu inakuwa ni hivyo tu sawa hivi vingine tutaviongelea tu baadaye na kwenye sumo jingine sasa nataka niingie binance moja kwa moja okay? nataka tuingie binance moja kwa moja uh, uh, uh. Binance um, ah, vipi um. kuna mtu anaingia na kutoka nini Okay, nimekuja kwenye nini kwenye Binance moja kwa moja huku hivi. Sawa. Ah uh, ukiwa kwenye hapa sija login bado kwenye account yangu lakini naweza nikaelezea tu huko moja kwa moja. Kwa ukitaka kuingia kwenye, kwenye futures pamoja kwenye derivatives hapa afu tunachagua USDM futures tunaingia nayo tu huko hivi. Ngoja kwanza load hapo. Okay. Sawa, tunakutana nayo huko. Kwa hiyo tuchukulie kwa mfano, sawa, Ah, signal imetolewa. Sawa. Yeah. Signal metole, imetolewa. Eh mkuu naomba tu uzime mic nimekuelewa tayari. Zima tu mic tuendelee vizuri. Mr. Eh, yeah. hey, sawa. Signal imetolewa. Sawa. Kwa mfano kama hapa hivi signal imetolewa, signal ya mwisho mwisho hapa hivi wapi? Hii yeah, hapa. Tuongelee kuhusiana tu na Alice. Njoo tu kwenye account yako huku wale ambao hawakuepo sasa. Ndio tuelewane hapa. Njoo kwenye account yako. Chagua tu huku ivitafuta tafuta. Unamtafuta nani? Alice alic uh, ah itani sani ni login kwenye account. ngoja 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 942ok sawa njo kwenye derivatives hapa halafu ingia kwenye sdm futures okay. sawa so, namtafuta mtafuta nani alic a ah, hii tutafanya tunamtafuta nani Alice kama huyu hapa hivi sawa kwenye laptop na kwenye simu vinafanana kwa sababu hivi vitu ni vile vile hii graph inakuaga kwa, kwa juu pale hivi hizi prices zinakuwa kwa pembeni alafu hii huko hivi inakuwa kwa chini tu pale hivi na set ndio hapo kuna swali hapo kwenye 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 simu hii smartphone wameandika ni future hizo derivative ni kwenye laptop ndio ndio ipo au ndio kwenye smartphone chini kule kuna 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 kuna, options, kwa wallet, kuna, future, kuna home kunashiyoinaona itakuepo e, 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 kwenye kwenye ipo. Sawa, kwenye derivatives pale hivi ndio tunakutana na, futures, na trading zile nyingine nyingine zote igtmoawo kwenye, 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 kwenye. Kwenye eh uh. hey ukishaingia kwenye futures sasa ndo unakutana na graph zako zimekaa hivi okay kwa tunahitaji nini Alice sawa tunamtafuta tu Alice moja kwa moja sawa Alice we eh e, alafu muda unakaribia kuisha kwa hiyo itabidi niende haraka muda wa recording unakaribia kuisha Alice moja kwa moja huko hivi usishangae nimetoa hela huko kwenye account ndio maana imebakia hii mbili nitaziweka tena baadaye kwa ajili ya kufanya trade

Sawa, kwa unakuja hapa hivi sasa. Hakikisha uko kwenye limit pale kwenye simu utaiona. Imeandikwa kabisa. Hakikisha umebonyeza nini? Limit. Kabla ya kubonyeza kwa limit na kila kitu. Kuna hivi vitu viili vya msingi. Isolated margin na cross margin. <laughs> Ukitaka kutumia mtaji wako wote, sawa? Yaani mtaji wako wote uhusike kwenye trade yako moja, badilisha tu uh, kwenye cross. Unaweza weka nini? Kwenye cross. Haya ah, maelezo unaweza kusoma sajiliani yanavyobadilika ukitaka kutumia mtaji wako ambao unahitaji tu utumike kwenye hiyo trade usika click isolated sasa kibaya ambacho kitatokea ni kwamba ukiweka cross alafu liquidation ikatokea liquidation haitatokea kwenye hiyo trade yako usika peke yake itatokea kwenye mtaji wako wote ambao umeweka kwenye futures account sawa mtaji wako wote unaisha unapotea hivi sawa kwa hapo imetoa makini sana jinsi ya kuweka mtaji wako kwenye futures account

spot inakuja kwenye USDM futures sawa kwa hapa hivi cha msingi kwanza weka isolated kwa sababu tunaanza ili tusije kupata nini liquidation na kitu kit chochote kile tunatumia isolated alafu hiki yi ni leverage hii 15x vingapi x mimi kwa sababu nimeshatumia account yangu kwa zaidi ya miezi sita sawa kwa zaidi ya siku 60 i mean naruhusiwa kwenda hadi kwenye 50x leverage

wamesema kwamba entry yangu ni ngapi ah okay. kwamba n yangu ni connect 4 okay 5 paaku entry yangu ni 14.5 mpaka 13.7 let's assume sasa hii 14.15 ndo ile entry yangu kwa hiyo unasema ah kumbe bado nipo kwenye ile position yangu unakuja hapo unaandika 14.15